la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, nitainuliwa, nitabarikiwa, nitafaulu, nitaishi na amani, nitakuwa na furaha kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu, bila maro ambao zimenigaramiza tangia Januari hadi mwezi wa tisa, kwa hii mwezi hazina mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya kazi ya mikono yangu, juu ya hatima yangu, juu ya uzao yangu, juu ya huduma yangu, juu ya afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hazina mamlaka. Haleluya. Wendo sijakwambia omba, nimekuambia tangaza. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza ufanye vile unafanya mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza kwa uwezo na kuja siri. We are declaring. Hallelujah. Na itatendeka. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako, sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Kila maro. Kila maro. Ya nyumba ya baba yangu. Ya nyumba ya baba. Ya nyumba ya mama yangu. Ya nyumba ya mama. Ambao wanagandamiza. Ambao wanagandamiza. Na wanapota maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Kwa asubuhi ya leo. Hazina uwezo. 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 Kwa jina la Yesu nimewekwa huru. Kwa jina la Yesu nimefungulewa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimewekwa huru. Uzao ya tumbo yangu nimewekwa huru. Hatima yangu iko huru. Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza, nimefunguliwa. Hatima yangu, uzao yangu, biashara yangu, mapato yangu, fanaka yangu, nimefunguliwa. Katika jina la Yesu, kazi yangu, biashara yangu, wateja wangu, wamefunguliwa. Kwa jina la Yesu, hazina uwezo juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nikataa utaenda vile wazazi wako walienda. Hautateseka vile waliteseka. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema kila pando iliyopandwa kwa maisha yangu. Kila pando iliyopandwa kwa maisha. Ambayo imenigandamiza. Ambayo inanigandamiza. Tangio totoni. Tangio totoni. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Ninaing'oa. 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 Pando la magonjwa. Pando la magonjwa. Ninaing'oa. Ninaing'oa. Pando la uvimbe. Pando la uvimbe. Ninaling'oa. Pando la mateso. Ninaling'oa. Pando la ugandamizaji. Ninaling'oa. Pando la lana. Ninaling'oa. Pando la maskini. Ninaling'oa. Pando la kilio. Ninaling'oa. Pando la kukataliwa. Ninaling'oa. Pando la majuto. Ninaling'oa. Pando la mateso. Ninaling'oa. Kwa jina la Yesu. Ninaling'oa. Kwa jina la Yesu. Ninaling'oa. Kwa jina la Yesu. Ninaling'oa. Pando la uchawi. Na uganga. Na urogi. Kwa kazi yangu, kwa uzao yangu, kwa biashara yangu, kwa nyumba yangu, kwa afya yangu, katika jina la Yesu ninaling'oa sasa. Haleluya. Zita faulu juu ya maisha yako. Zita faulu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo we are declaring. Tuko katika mwezi mwingine. Ndipo tunatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Mkutano yote. Mkutano yote. Mkutano yoyote. Mkutano yoyote. Iliyofanywa. Iliyofanywa. Katika lingo ya kiroho. Katika lingo ya kinyume na maisha yangu. Kinyume na maisha. Na amani na furaha. Na kufanikiwa. Na kufanikiwa. Kwa jina la Yesu. Ambayo ina effect maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Uamuzi yote walioamua
ambayo inathiri maisha yangu, hatima yangu, kukua kwangu, baraka yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamrisha He expire. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Itaendelea. In the name of Jesus Christ. Tika jina la Yesu Kristo. Sema kila pepo, kila pepo, kila shirika wa shetani, kila shirika aliyopewa jukumu ya kuhakikisha siishi kwa amani, siishi kwa furaha, siishi kwa ushindi, siishi kwa baraka, siishi kutukuza jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba kila kandarasi uliopewa kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo He expire now. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Subuhi ya leo Bwana, chelia utukufu wako, chelia baraka yako. Sema katika jina la Yesu, hii mwezi na mwezi zinayokuja kabla hii mwaka, Baba nitabarikiwa. Baba ninatangaza na kuangama kubarikiwa, kuinuliwa, kuishi kwa amani, kuishi kwa furaha katika jina la Yesu. Anza ku declare mema juu ya maisha yako. Anza ku declare katika jina la Yesu Kristo. Anza ku declare, tangaza sasa, tangaza kwa uwezo. Tangaza kama una kazi, tangaza unapata kazi. Kama una amani, tangaza mwezi huu utakupa kuwa na amani. Kama una furaha, tangaza mwezi huu utakuwa na furaha. Kama kunurejesho, tangaza. Nataka kusikia sauti ya wateule wakitangaza katika jina la Yesu Kristo. Declare over your life, declare salary increase in your business, in your household, in your job, declare peace and victory, declare success upon your life, success and victory over your children, over your household, success, declare right now in the mighty name of Jesus Christ. From this month onward, you shall live a victorious life, you shall live a blessed life, you shall live a happy life in the mighty name of Jesus Christ. Declare now, declare, you shall live the good of this month, you shall live the good of this month, you shall live the good of this month, you shall drink the milk of the nation, you shall suck the breast of the king and the queen in the mighty name of Jesus Christ. Oh, instead of gold, instead of silver, God shall give me gold. Instead of bronze, he shall give me silver, oh God. Instead of iron, he shall give me bronze, oh God. Instead of stone, he shall give me iron in the mighty name of Jesus Christ. Oh Lord, you are opening. I declare, Jehovah, every gate have been shattered to pieces, every gate holding my secret blessing so that I may not receive in the mighty name of Jesus Christ. We declare now, declare in power and authority, declare success, new contract over your business, declare right now, declare victory, declare success, declare. Oh, wateja wanarudi, walio toroka, hata washirika wanarudi katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kanisa inajaa, tunatangaza kubarikiwa, tunatangaza kupaulu, tunatangaza ushindi, tunatangaza mwamko mpya, tunatangaza upako mpya kwa jina la Yesu. Tunatangaza watumishi, Bwana anaachilia mafuta mabichi juu ya waimbaji, juu ya yasha, juu ya intercessor, juu ya viongozi katika jina la Yesu. Tunatangaza o Jehova, unaenda kujitukuza kwa kanisa lako katika jina la Yesu. Jitangazie maisha yako, jitangazie wewe ni kichwa wala sio mikia, wewe ni mwanzo wala sio mwisho. Oh, katika jina la Yesu, chochote ambao unaguza na mikono yako, Bwana anabariki. Tangaza, uzao ya tumbo yako imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tangaza sasa, wote wanayokubariki Bwana watabariki, wanayokulani Bwana atalani kwa jina la Yesu Kristo. Oh, siku ya leo tangaza, watoto wako watateka milani.
milango ya maadui zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Declare from now on, you shall live a victorious, you shall live a successful. Wherever your boots are stepped, you shall prosper. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, declare victory, declare increase, declare increase, declare increase, declare increase, declare increase, declare increase. Tangazo zidisho, tangazo zidisho. Haijalishi ni mambo gani, tangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi hii tutabarikiwa, mwezi hii tutafaulu, mwezi hii akaunti yetu inajaa, akaunti yako inajaa. Naona akaunti yako inajaa, naona inajaa kwa jina la Yesu. Unatangaza Bwana urejesho hata kwa watoto shuleni, unatangaza katika jina la Yesu, unatangaza kubarikiwa kwa wote waliopoteza kazi. Bwana anaachilia urejesho, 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 Bwana anaachilia urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Pendwa, tangazo, sisikie mwenzako kama anaomba. Wewe jitangazie, wewe ndio unajua yale unayopitia. Wewe ndio unajua yale Bwana unataka kutende. Oh, asubuhi ya leo, you can declare, you can declare. The word of God say, the way you shall say, I'm here. And I'll do the same very thing I hear you say. God want to hear you declaring. God want to hear you declaring His faithfulness over your life, His faithfulness over your household, His faithfulness over your job, over your business. In the precious name of Jesus Christ of Nazareth, everlasting Father, we give you the glory. Yes. This you are taking, my sister. Declare victory, success, in the precious name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we thank you. Oh, yes. Oh, yes. Thank you, Master. Thank you, Jehovah. Oh, yes. Niwewe ni Mungu mtuliza bahari. Yes, Lord. Upananishu na miungu. Oh, yes. Dear Bana. Perfect your church, perfect your people, perfect everlasting God. Release some money. Oh Jesus. And the young yes, Lord. Tuliza kila bahari, kila mawimbi. Yes. Inua mikono yako. I want you just to sing that song, believing. Yeah.
can never compare you. You do wonders. You comfort and console. No any other person can do as you do. We gather once again before you, O God. Give you the glory and honor. Thank you for another month, God. We have seen your faithfulness, O God. We have seen your goodness. We have seen your loving kindness, O God, over our lives, O God. Throughout this year, you have been so good, so faithful to us. Commit your people unto you. Bless us together. Deliver us together. Restore us together. Heal us together. Save us together. Show us thy mercy, O God, for the glory and honor of your name. In the precious name of Jesus Christ of Nazareth, I pray and I believe. And let us all shout together. You can give the Lord a mighty and powerful praise this morning if you are blessed. Hallelujah. Just lift your hands above your head and give the Lord a mighty and powerful praise if you know what God has done to you. Thank you. God bless you, our wonderful choir. As you are going to sit, you can have your seat. Hallelujah. We shall take a few moments. Hallelujah. To hear the word of God. Hallelujah. Just move in front. Hallelujah. Move in front. If there is an empty seat before you, please, I ask you by the mercies of God, don't stay far away. If there is an empty seat before you, move in that empty seat. Hallelujah. Move in that front seat. If there is an empty seat in front of you, just go and occupy it. Hallelujah. And God shall bless you. Thank you. God bless you. To those who are here being asked through the YouTube, through Facebook, hallelujah. May God bless you. Yet another month. Hallelujah. God has been so good and so gracious to us. Hallelujah. As part of the White Church, Congoea, you have seen faithfulness of God. And we give God all the glory and honor. Hallelujah. Hallelujah. Stay tuned as we are going to hear the word of God. I know you shall be blessed. It is another month, the 10th month of this year, 2020. Number 10 is the number of perfection, number of harmony. Hallelujah. Number of new creation. God shall perfect your life. God shall perfect everything concerning your life. Hallelujah. Psalm 138, verse number 8. Hallelujah. Even if you don't have anything to pray, don't know how to ask God, Psalm 138, verse number 8. Can somebody read Psalm 138 before we enter to the word we are going to? Psalm 138, verse number 8. Can somebody read Psalm 138? Hallelujah. Verse number 8. Psalm 138. Read, mommy, if you have got it. If you have got it. Hallelujah. Psalm 138, verse number 8. Psalm 138. Zaburi 138. Zaburi 138. Mlango ni wa nane. Biblia inasema Bwana atanimalizia mambo yangu. Hallelujah. I like that Kiswahili. Bwana atanimalizia mambo yangu. Hallelujah. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele. Hallelujah. Usiziache kazi za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana atanimalizia kazi ya mikono yako. You have nothing to do. In this month, God will perfect everything about your life. Hallelujah. When you go into the English, hallelujah, God will fulfill, some version, King James say, God will perfect. It is the month which God shall perfect everything. All around us, hallelujah. All around your business. All around your family. All around your health, hallelujah. God will fulfill. God will perfect, hallelujah. If you believe it, shout amen now. If you believe God will perfect everything about your life, just shout a bigger amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. When you know that, sometimes if you don't have what to pray, the Lord will perfect.
that which concerns me. Bwana atakamilisha mambo yangu yote. Saa zingine uruga tunafika mpaka huna hata mambo. Just pray that simple prayer. God perfect everything. Bwana maliza mambo yangu. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo, wacha hiyo neno iwe yako mwizi. Wacha hiyo neno iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Wacha hiyo neno iwe sehemu yako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Kama unaamini sema amina. Bwana atamaliza. Bwana atamaliza. Everything concerning power the world church Kongowea. In this month God will perfect. Everything concerning your business, your health, your household, your children. Hallelujah. You don't need to fight. God will fight for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday we talk about defeating your Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. That was our topic last Sunday. Defeating your Goliath. Bwana Yesu asifiwe. And we read the first Samuel chapter number 17. We see how Goliath insulted the children of Israel. For 40 good days, every time he appeared, the children of Israel ran back. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Goliath ambao imekuwa ikikutusi, inatusi maisha yako, inatusi jamii yako, inatusi afya yako. Tunaishi katika enzi ambao tunapigana na Goliath mbalimbali. Inaweza kuwa kwa afya yako, inaweza kuwa kwa kazi yako, inaweza kuwa kwa ndoa yako, inaweza kuwa kwa watoto, inaweza kuwa kwa biashara. Tuko na aina mbalimbali ya Goliath ambao kila mmoja wetu tunapambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kila mmoja tulioko nyumbani mwa Bwana, kuna Goliath ambayo kila asubuhi unapoamuka unaona anakudhiaki, anadhiaki maisha yako, anadhiaki kazi yako, anadhiaki huduma yako, anadhiaki ndoa yako. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya wana wa Israeli na pamoja na mfalme wao Saul. Saul alipogadha wana wa Israeli akienda kupambana na Goliath, Biblia yasema Goliath na Wafilisti walikuwa ngambo moja, na Saul na wana wa Israeli pia wakiwa ngamo moja. Kiwa ni bonde katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Biblia yasema kila asubuhi wanapopiga kelele ya kwenda kupambana na Goliath na Wafilisti, lakini Goliath anapojitokeza nasema, "Ee nyinyi watumishi wa Saul, chagueni mtu mmoja kuja pambane na mimi. Akinipiga sisi tutakuwa watumwa wenu, na nikimpiga sisi tutakuwa watumwa wenu." Na kwa sababu alikuwa ni jitu, kila moja alikuwa anamuogopa. Hata mfalme wenyewe ambaye alikuwa ongoze watu waenda pigane, mfalme aliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme akatoa hadi tatu za muhimu kwa mtu yeyote ambaye anaweza kurisi sklai kwenda kupambana na Goliath. Hadi ya kwanza alitoa ya kwamba yule atamuua huyu jitu, nitampatia msichana wangu. Bwana Yesu asifiwe. First Samuel chapter number 17 ndio ninahubiri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Have a few moments. Kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mahali ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yasema, sema hadi ya kwanza, mtu yoyote ambaye atachukua jasiri kwenda kupambana na huyu Goliath, jambo la kwanza, nitampatia binti wangu ataoa. Hadi ya kwanza mfalme wa Israeli ametoa. Hadi ya pili akasema, nitampatia utajiri tele tele. Hadi ya tatu, jamii yao haitatoa uzuru chini ya utawala wangu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya hizo ahadi zote, bado moyo ya mwanajeshi wa Israeli walikuwa wana ujasiri kutosha kwenda kupambana na Goliath. Hallelujah. Every time they made a battle cry, but when Goliath appeared, everybody drew back. Everybody drew back. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafanyika siku hiyo, Daudi ametumwa na baba yake apeleke chakula na aende angalie vile mandugu zao wanaendelea kule vitani. Na alipofika akapata kama unapiga kelele ya kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana nasema, walipoona Goliath, kila mmoja akarudi nyuma.
na kuanza kukumbushana ahadi za Mwenyezi Mungu, ahadi za mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Je, umeona huyo mtu ambaye anatutusi saa zote? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, umeona huyo mtu amejionekana, amejitokeza tena? Which Goliath ambao anatusi jamii yenu muda mrefu? Goliath gani? Inaweza kuwa ni Goliath ya umaskini, Goliath ya kutofanikiwa, Goliath ya ugonjwa, Goliath ya ufukara, Goliath ya kutoolewa, Goliath hata kama umeolewa muishi katika ndoa. Ni Goliath gani ambao watu wekwenu wana content naye, ambao kila saa anatusi jamii yenu, anatusi mandugu zako, anatusi ndoa yako? Bwana Yesu asifiwe. Now when you read, wacha ni kusome. And now the Philistines gathered their armies together in the battlefield, and they gather in Sukkoth, which belonged to Judah. I want you to understand that verse number one. They gather their armies to fight the children of Israel. They never gather in their territory. They cross the line until they enter the territory of the Israelites. There is an enemy fighting you inside your territory, inside your marriage, inside your business, inside your family. The enemy has come. He has crossed the line. He is inside your household fighting you. Hallelujah. And every time he shouts, you are terrified. You cannot confront him. That's me. Hallelujah. The Bible says he crossed the line. Hallelujah. Sante Bwa. The enemy crossed until he take the territory of the children of Israel. We have Goliath inside our territory, fighting our lives, fighting our children, fighting our marriages, fighting our jobs, fighting our health, inside our territory. He crossed and he has come in your household, insulting you and me inside our territory. And wherever he insults us, we are so fearful, we cannot confront him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Today in this month, that Goliath, we shall bring it down in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. The word of God said, they were shouting. And when the Goliath appeared, their confidence, their courage disappear, and they start trembling and running backwards. Despite licha ya yale ahadi ambayo mfalme amewapatia ya kwamba nitabariki, nitatenda haya na haya, bado wakiona Goliath wanaogopa. Ahadi gani Mwenyezi Mungu amekupatia? Licha ya hii ahadi, kuna Goliathi bado anakutusi. Anatusi ndoa yako, anatusi mke wako, anatusi uzao yako, anatusi maisha yako. Ni Goliathi gani ambao kila mara anakutusi katika ndoa yako? Leo katika jina la Yesu, utasimama kwa ujasiri, ukijua vita sio vyako, bali vita ni vya Bwana. Utasimama na utazungumza na huyo Goliathi, ukimwambia, Mungu wangu, leo atakuweka kwa mikono yangu, hautaendelea utusi maisha yangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yasema wakaogopa na wakarudi nyuma, na Daudi akakuja. Shida ambayo ilikuwa, shida gani ilikuwa na wana wa Israeli? Ambayo shida ambayo tuko nayo hata sisi ambao ni wa Kristo. Yes, there is a Goliath. We speak more of Goliath more than speaking of God. Unanena mara mingi sana kuhusu shida yako, uneni kuhusu Mungu wako. Wana wa Israeli walikuwa wanaona tu Goliathi, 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 wanajeshi. Lakini Daudi alipokuja alibadilisha mtazamo yake. Hakuona Goliathi, aliona Mfilisti ambaye hajatayariwa, na kanena uwezo ya Mungu wake. Hakuona hiyo shida, shida ambayo tuko nayo
hata kama wewe ni mgonjwa unatangaza ugonjwa wako badala utangaze Mungu mponyaji unatangaza maskini yako badala utangaze Mungu ambaye anabariki watu unatangaza kukataliwa kwako badala utangaze Mungu ambaye anakupatia tabu kibali unatangaza ushindwa kwako bali utangaze Mungu anayekupa ushindi ndipo sababu Goliathi anaendelea kukutusi Daudi akaona tofauti ili ushinde Goliathi mpaka uone tofauti usione kimacho bali ona kiroho usione na macho bali ona na macho ya kiroho usisikie kwa misikio bali sikia na sikio ya roho licha ya kwamba Goliathi anatangaza na anapiga kelele jua ya kwamba uko na Mungu ambao yuko pande yako akiwa pande yako anauliza ni nani atakuwa kinyume na wewe Haleluya. Dio tuko na changamoto. Usinene kuhusu changamoto, nena kuhusu Mungu ambaye ashakushindania. Dio uko na ugonjwa, usinene kuhusu magonjwa yako, nena kuhusu Mungu wa uponyaji. Dio sina kazi leo, usinene na kutangaza kutokuwa na kazi yako. Tangaza Mungu ambaye ashakubariki tayari. Dio una amani leo, usinene saa zote kuhusu amani ya amani ambayo una. Nena kuhusu Mungu ambaye ashakupatia amani. Ndiyo leo ni kuchini bali nitanena kuhusu Mungu ambaye ashaniinua tayari. Wana wa Israeli idai yao waliona Goliathi na wakasalia na Goliathi wakasahau huona Mungu ambayo ni Mungu wao ambayo yuko pande yao. Haleluya. When David came, David ndiye alibadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuanzia leo utakuwa Mungu ambaye atabadilisha historia. Naomba kuanzia hii mwezi utakuwa mtu ambaye atabadilisha historia. Katika maisha yako, katika kazi yako, katika jamii yako utakuwa mtu ambaye atabadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaponena kuhusu shida wewe utawaambia hapana, tuko na Mungu wetu anatupigania. Wanaponena kuhusu kushindwa utawaambia Yehova tuko na Yehova pande yetu ambaye ameshatupatia ushindi tayari. Wanaponena kuhusu maskini utawaambia niko na Mungu wetu ambaye ashatubariki tayari. Wanaponena kuhusu magonjwa utawaambia niko na Mungu wetu ambaye ashatuponya tayari. Haleluya. Hiyo ndiyo ilikuwa tofauti ya Goliathi. Ili Mungu akutumie ili ulete hiyo Goliathi ambayo imetusi uzao yetu, imetusi jamii yetu, ametusi mandugu zako, madada zako, mpaka uwe na mtazamo tofauti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hata nikukongowea mwenye nyumba anakuja kufunga milango, sitanena kuhusu hiyo, nitanena kuhusu Mungu wangu ambaye ashanipatia ushindi tayari. Haleluya. Hapo ndipo utaleta Goliathi chini, hapo ndipo utangusha hiyo Goliathi. Ukiangusha Goliathi kwa mawazo na kwa moyo, utamwangusha kwa siri. Kabla hujamwangusha kwa mawazo yako na kwa moyo wako, kiasili hautamleta chini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah kanisa. If you cannot defeat that Goliath in your mind and in your spiritual world and in your heart, you cannot defeat it physically. First of all, you must defeat it mentally, spiritually, then mentally, then you shall defeat it physically. You must change the way you see things. You must change the way you focus. You must change. No, you have a God to help you. No, you have a father to fight your battle. No, you have a father to bless your life. No, you have a father to heal your life. No, you have a father to restore your life. No matter the insult, have a different attitude. No, you have God on your side to rescue you. Hallelujah. It's when you shall bring Goliath down. When everybody's talking about corona, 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 don't speak about corona. They speak about corona to instill fear over your life. But you have a God who sent his word to heal your life. Think about that God who heal your life. Think about that God who bless your life. Think about that God who lift you from a dam to rescue you, to make you sit with the princess. Don't talk about Goliath. Don't talk about your failure. Don't talk about your frustration. Don't talk about your difficulty. Speak about God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa wapendwa.
Hallelujah. Hibo ndio Dauli alishinda Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ona vile hao walikuwa wanasema. Mustari wa tatu. The Philistines stood and on the mountain one side, and Israel stood on the other side. Other side, with a valley between them, and the champion went out. Hallelujah. Wacha turuke kidogo. Hallelujah. Verse number 8. Then he stood and cried out, the armies of Israel. Hallelujah. And he said to them, why have you come out to line up for battle? Am I not a Philistine? And you servants of Saul. Hallelujah. The first mistake, these people were not servants of Saul. They were the servants of God. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukua watumishi wa Saulo. Saul. They were servants of God. Nikijiona mimi ni Bosco mwana wa Keti, nitashindwa. Na nikijiona mimi ni Bosco mwana wa Mungu, yeye anawatusi kwa uzao ya baba yao kwa Saul ambaye alikuwa ni kiongozi wao. Na hao pia wamekubali. Ye nyinyi wana watumwa wa Saul, kwa nini mnajiparade kuja kwa vita? Jesi mimi ni mtu mmoja. Anawatusi. Hallelujah. Choose one man for yourself and let him come down. If he's able to fight me and kill me, then we'll be your servants. But if I prevail against him and kill him, then you will be the servants, your servants and servants. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 8 na wa 9. Nataka niwafundishe hapo. Sikia. Kutangulia ya kwamba vita imeletwa katika nyumbani pako. Adui amekuja, amevuka, ako katika nyumbani pako. Siku ilikuwa ni Juda. Wewe umejua vita ambayo unapambana nayo katika nyumbani yako, katika afya yako. Adui yuko nje, adui ameshavuka. Kuna mwanya alipata. Bwana Yesu asifiwe. Na adui anapata mwanya kwa nini? Tukikosa. Tukikosa kutii hii neno, tunapatia adui afuto linawalai. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati Saul alipotenda dhambi kukosa kutii sauti ya Bwana, utasoma hiyo katika sura ya 15. Na akapatia adui nafasi. Na wakaingia katika territory ambayo ilikuwa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa anawapiga kutoka ndani. Na anawaambia hapo mstari wa 8. Kwa nini mnakuja kupigana? Wapendwa, wachana kupigana na maroho zingine ambazo zina mbele wala nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza leo ninakuombea macho yako itafunguka na utajua ni roho gani ambayo inasumbua maisha yangu. Roho gani ambayo inasumbua jamii yangu. Roho gani ambayo inasumbua kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupigana na kila jeshi. Akawaambia mimi ni mtu mmoja. Kuja upigane na mimi. Ukinipiga na unimalize, tutakuwa watumwa wenu. Utapojua pepo ambayo inahangaisha maisha yako, pepo ambayo inahangaisha jamii yangu, pepo ambayo amepewa jukumu hii ambayo anatuma hao madogo madogo ambao unaona, wengine tunapigana na yale ambayo ifai hata tupigana naye. You are the champion. Anasema, when you bring me down, we'll serve you. That is the spiritual warfare principle. Ukijua mkuu na ukislay mkuu, wengine watatoroka. Na wewe wengine tunapambana na madogo na mwenye ile ambayo anatawala mali pale baada ametia mizizi. Hallelujah. Unashangaa kwa nini bado inarudi ile mambo? Kwa nini ile kitu bado ile? Maana unapigana na kile kitu ambacho hujui. Look at this, ukisoma hii. Daudi alipoleta Goliath chini, Wafilisti yote walianza mbio. Bwana Yesu asifiwe. That is the principle in spiritual warfare. Don't just fight any demon. Know the prince dominating your life, your family. You can study, ukianza kuangalia wazazi na mababu ukikuja hivi. Na unaangalia na unastudy the nini. Alafu utajua hapa kuna pepo ya aina hii. Kama ujui, kuja kushauri kwa mchungaji. Hata kufunulia na ujue. Bwana Yesu asifiwe. Na macho yako na maombi yako, arsenal zako zote, you'll direct to that Goliath. Hallelujah.
utabadilisha mawazo na utasema mimi alituzi mamangu, alituzi babangu, alituzi babu, mimi nimekataa. Hawata nitukani. We Goliath katika jina la Yesu Kristo leo ninakuleta chini. Hallelujah. Uampatia kazi rahisi. Ukiniangusha, tutawatumikia. Na nikikuangusha, mutatutumikia. Vita imeshindwa tayari lakini hawa bado wanaogopa. Hallelujah. Vita mengi tunashindwa katika maisha yetu kwa sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uoga. Sio ya kwamba Mungu hawezi kukutetea lakini uoga ambao imekushika. Shetani anapiga kelele ili uogope. Na kwa sababu ya kelele yake umeogopa. Mpaka hutaki kusonga mbele. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo ninakutabiria roho ya uoga itakuwa sehemu yako na mawazo yako pia itageuzwa, utapokea roho ya ujasiri. Haleluya. Kama wenzako wanaogopa, majirani wanaogopa, washirika wenzako wanaogopa, wachungaji wanaogopa, wamama wanaogopa, wazee wanaogopa, utakuwa na roho tofauti, roho ya ujasiri. Utasema Bwana umenipaka kwa wakati hili ili Goliathi iangushwe, ili jina lako peke yako lipoke utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliogopa na kuna mtu. Haleluya. Ebu ona vile wao wanasema. Handi seva as number 10. Verse number 11. Waja turuku. Then Saul and all Israel heard this word of the Philistine, and they were dismayed and greatly afraid. Now David was the son of Ephraimites of Benjamin, Bethlehem, Judah, whose name was Jesse, and who had 8 sons. The man was so advanced in years in the days of Saul. 3 of his elder sons, hallelujah, Sama Binada, hallelujah, was a turuke kidogo. Hallelujah. Verse number 24. And all the men of Israel, when they saw the man, fled from me and were dreaded and afraid. So the men of Israel say, have you seen this man? Hallelujah. Have you seen this man? They were just, their focus was on the challenge. Their focus was not on their God on their side. Mtazamo yao ilikuwa kwa Goliathi sazote. Wengi tunashindwa kwa sababu macho yetu imefunguka tu kuona changamoto peke yake. Macho yetu imefungwa kuona tu shida peke yake. Macho yetu imefungwa kuona tatizo tu peke yake. Hatuwezi kaona Mungu iliyo pande yetu. Biblia sema wanajiuliza, je, umeona huyu mtu tena? Je, umeona hii shida tena? Je, umeona hii changamoto tena? Ndio nikakwambia ili ushinde Goliathi, mpaka macho yetu ipakwe, mawazo yetu ipakwe, akili yetu ipakwe, masikio yetu ipakwe, tusikie la Bwana, tuone la Bwana, tutafakari la Bwana, ndipo utaleta Goliathi ambayo inatukana maisha yako chini. Wao wako vitani lakini wanaona tu Goliathi. Hawaoni Mungu wao. Hawaoni uwezo wa Bwana. Hawaoni nguvu ya Bwana. Kwa nini wengi tunateseka? Ni kwa sababu macho yetu tumekaza kwa changamoto. Macho yetu tumepungua kwa shida. Sasa kitu ilikuja ni corona, corona, corona. Ukitaka tu hata mtu akikuuliza jambo lolote ujui corona ilikuweko. Ujui corona ilikuweko. Ujui corona ilikuweko. Haleluya. Corona ingekushika ungekuweko. Nena kuhusu Mungu wako. Nena kuhusu mwokozi wako. Nena kuhusu ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wao macho yao ilipunguka. Haleluya. Na wanaona tu shida tu. Haleluya. This man, they say, have you seen this man who come up? Surely he has come to defy Israel. Haleluya.
hawakujua Israel ni taifa la Bwana. Anayotusi maisha yako, anayodhihaki jina lako, anayodhihaki maisha yako, anadhihaki jina la Bwana. Haleluya. Mbaku uwe na wivu ya kiroho, useme kweli, hii jambo itaendelea. Mungu nitumie kwa ajili utukufu wa jina lako. Huyu Goliathi ni mlete chini. Huyu Goliathi ni muangose. Huyu Goliathi asiendelee kutukana maisha yangu. Haleluya. Lakini sisi, mawazo yetu, Bwana Yesu asifiwe, akili yetu inaona tu Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Then David spoke to the man, verse number 26, who stood by him, saying, what shall be done? Hallelujah, verse number 25. Asasikia vile hao watu wasema, na vile Saul amesema, verse number 25. Sasa anasema, Daudi anaongea nao. Mwambia ni nini itafanyika kwa huyu mtu ambaye ataua? Wanamwambia huyu mtu ambaye ataua atabarikiwa. Hata inaolewa. Wapendwa, siku ile utashinda hiyo pepo ndani ya maisha yako itabadilika. Jamii yako itakuwa na amani. Kazi yako itainuka. Huduma yako itainuka. Hatima yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndugu zake wanaposikia, Elia anaposikia, yo, kuna watu ambao wako na wivu na watu hata bila sababu. Pendwa, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa nyumba ya Bwana, kwa nini ni ndugu yake? Was a reference ya kwamba mwili wa Yesu Kristo. Kuna wengine mamalizi, vile unapendeza hivi, ni shida. Ni shida. Sasa unashangaa anataka namna gani. Amesikia tu Daudi anazungumuza na wale wanamwambia Bwana yale atafanyiwa yule. Ikakuwa tabu tayari. Tabu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nimekujua, kiburi yako kibelemele yako. Nataka kujifanya. Haleluya. Everything, hata ukifanya kitu kizuri, wao wana mawazo yao imepotoshwa. Fikra yao. Kuna Wakristo wako nyumbani mwa Bwana, wameokoka, wakiona Mungu akikuinua ni shida. Haleluya. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, usiwe na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mpendo, usiwe na hiyo roho. Usiwe na hiyo roho, hautaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona pastor hata ametumika vizuri, patia Bwana sifa. Siku hizi unaona vile anajifanya. Roho ambayo sio ya Mungu. Wewe nimejua kibelebele yako. Ni nini imekuleta hapa? Elia akaanza kukasirika na Daudi bure. Amesikia tu Daudi anauliza, na ni nini itafanyika kwa yule ambaye ataua yule? Amesikia wale wanasema, anataka kuconfirm. Elia anapoona, wewe ninajua kibelebele yako na kiburi ya moyo wako. Umewacha hizo kondoo kidogo kule, umewacha na nani? Hawakujua Daudi alijipanga. Daudi atoki tu hivi hivi. Alijipanga. Mchungaji anajipanga. Ameacha mtu ambaye anachunga kondoo zake zile ndogo. Ndiye akaenda mahali baba yake anamtuma. Pendwa mshirika, kuwa mshirika ambaye anajipanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaona tunafundisha hapa kwa hii kanisa. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni mshirika, usikuje tu wewe unatoroka tu para. No, no, no. Jua uko na watu ambao wako chini yako. Uko chini yao. Consult. Mwambie Bwana sitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake ndiye anamtuma, lakini alikuwa na jukumu ya kuchunga kondoo. Amehakikisha, ameangalia mtu ambaye ataangalia hizo kondoo siku ile ambayo yeye yuko. Ngapi sisi unatoroka tu? Haleluya. Mzee unatoroka tu, ati mama hata kukuliza unaenda wapi hakuna haja. Be a responsible person. Ukitoka wacha mama ajue ninaenda mahali fulani. Mtoto huko chini ya mzazi. Ukitoka mpaka baba ajue. Mama huko chini ya Bwana. Ukitoka mpaka Bwana ajue. Sio niko tu hapa hapa. Hapa hapa ni wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hati niko hapa hapa tu. Hapana, hapa hapa hii hakuna katika falme. Last week nikamwambia shetani ndiye anatangatanga. Shetani ndiye anatangatanga. Akitoka hata ulizi. Lakini wakienda kutekeleza kazi wanatumwa. Unaleta mashati.
yeye ndiye anatakataka. Lakini katika ufalme wa Mungu there is principle. Mbaka ufuate. Juzi nilikuwa kwa Konkoda nikamwambia watu wapendwa, Mungu ajibu tu maombi namna hii. Ndio shida unaona Wakristo wengi wako nayo. Mungu ajibu tu maombi namna hii, kwamba wewe una kanuni za Mungu ambazo anatumia ili ajibu maombi yako. Wale ambao tumekuwa nayo katika kanisa hili nimewafundisha, there is principles. These are administration principles ambao Mungu anatumia ili atende mambo yake. Haleluya. Vile unaona pesa iweze katoka serikali kuu mpaka ifike katika CDF, there are channel principles ambao mpaka ifuatiliwe ndio pesa ifike katika CDF. In the same way there is principle in the godly kingdom, ili hata kama unalia kiasi gani, kama unafanya nini, there is principles ambao mpaka Mungu afuatilie ili ajibu ombi yako. When you violate that principles, break the channel administration principle ambao hawezi kukufikia. Ndio unaona wengi tuko kanisani tunalia, tunaomboleza, tunafunga, unafunga bure. When you violate the principle, wacha kufunga. Hallelujah. Think last year I tell people about early this one, it is very good be righteous. Hata usifunge. Kama wewe ni mwenye haki, tembea kwa haki. Righteousness is more powerful than praying and fasting. Hallelujah. Righteousness. Be righteous before God. Hata hujafunga. Ndio unasikia Yakobo anasema, a prayer of a righteous man. A villain man. Not a fasting and prayer. A prayer of a righteous man. Those are godly principles. Bana tumia hili ajibu kelele yako hata maombi yako. Kama una kanuni, una gairi, funga hata siku 40. Utafunga na utatoka na mapepo ikiwa imekuja. Wajua wengine huwa hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alipofunga siku ya 40, kitu ya kwanza alikutana nayo ni nini? Ha? Shetani. Yeye alikuwa ni Mungu. Alipotoka baada ya 40 days, the first person to meet him was who? Satan. No. Nakasirika tu bila sababu. Daudi akawa, Daudi alijua huyu anataka kuleta mambo. Daudi akaachana naye, akamuuliza nimefanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baada alikuwa na hasira ya mstari sura ya 16. Maana Daudi alipakwa mbele yake. Yeye ndiye alikuwa ni. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa hai. Na he was handsome. Wakati Samuel alipofika pale alifikiria, hata Samuel alifikiria ya kwamba huyu ndio Mungu amechagua. Mungu akamwambia, mimi siangalii vile unaangalia. Wewe unaangalia kwa nje, mimi ninaangalia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa akaona huyu yote wamekataliwa, Eliab, Abinadab, Shama, mpaka saba yote wakapitishwa, na Mungu akamwambia Samuel hakuna. Hata baba alisahau Daudi. Hallelujah. Lakini ni kuna habari njema. Wanaweza kuwa wamekusahau, lakini wewe ndio umechaguliwa. Wanaweza kuwa wamekukataa, lakini wewe ndio Mungu amekupata. Amekupaka. Bwana Yesu asifiwe. Waoni kitu njema ndani yako, lakini Mungu anaona kitu njema. Hallelujah. Wewe ndio utaleta ukombozi katika hiyo jamii. Wewe ndio utaleta ushindi katika hiyo familia. Wewe ndio utaleta mageuzo. Sasa hii hasira baada alileta, na kaleta mpaka hapa. Nimejua. Rudi akamwambia nimefanya nini. Kuna wengine hata usisumbane naye. Haleluya. Ukisikia chuchu, wachana naye, hata usiingie. Mwambie tu sasa tumefanya nini. Hapo wachana. Daudi akageuka akaenda kuenda kwa wengine. I want to confirm this story. Is it true? Haleluya. Na yule akamwambia tena hivyo hivyo. Haleluya. Nakwambia ukiwa na hiyo roho kama ya Eliabu hautainuliwa. Hautabarikiwa. Kukasirikia kwa wengine bila sababu. Kuona vivu mtu anataka tu kujua ili asaidie. Mtu ametumika tu vizuri. Mtu Mungu amembariki tu vizuri. Wewe utaki. Hiyo ni roho ya uchawi. Roho ya wivu, roho ya shetani. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mtu akibarikiwa shangilia. Mtu Bwana akimtumia tamgilia. Tusiwe na roho ya Eliabu.
Hallelujah. Kwa sababu unalia leo unataka mamalizi pia lie. Wakati mamalizi alikuwa analia wewe ulikuwa unacheka. Wakati wake imepika wa kucheka sasa wewe pia unataka mamalizi baka lie. Lia mama yeye pia atakutoa. Sione shida, sione babaya. Kina wakati wa kila mtu. Kiwa ni wakati wangu wa kulia, nitalia. Nisione vibaya mamalizi kama ameinuliwa. Nitafurahikia lakini ninalia. Ninamwambia Mungu hata mimi pia nikumbuke. Usiwe na hasira na chuki. Utagandamiza maombi yako. Utajifunga wewe mwenyewe. Utajilani. Hallelujah. Biblia sema Daudi akaachana naye. Sema tutaachana nao. Sema tutawachana nao. Wacha waseme tu sisi tutaachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia sema alipofika pale na yule pia akamwambia hivyo. Na akamwambia watu bwana moyo wetu usikufe. Msipe moyo. Katika jina la Yesu kuanzia leo hautakufa moyo. Hautakufa moyo. Hautakufa moyo. Hautakufa moyo. Akamwambia Daudi akaenda na akamwambia mfalme usipe moyo. Niko tayari kwenda kupambana na huyu Filisti ambaye hajatairiwa. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Sauli anapomwangalia anaangalia anasema na wewe ni kijana mdogo. Hallelujah. Maana ukisoma sura ya 9 mstari wa 2 Biblia inasema Saul was a man higher than everybody. Alikuwa ni mtu ambaye aliumbwa na alikuwa juu ya kila mtu. Sasa katika macho ya mwanadamu aliona ya kwamba mimi katika Israeli yote. Hallelujah. Alikuwa kuna kima ambayo kichwa haya akisimama yeye ndiye anaonekana. Alikuwa pia ameumbwa. Bwana Yesu asifiwe nakupendeza. Nakaona vile mimi niko na miraba na niko juu hivi na mimi ndio yule mtu amenishinda. Awe kitu yenye mdogo utawezeana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Daudi alipopelekwa akamwambia no, wewe ni kijana. Hautawezeana. Maana alijiangalia na akajiona vile alivyo. Kama mimi imenishinda, wewe utatoboa na kuambia katika jina la Yesu. Pengine walikuwa na makaratasi, walikuwa na macheti, walikuwa na masomo, walikuwa na watu kujuana, walishindwa. Lakini kwa jina la Yesu, wewe ndio Bwana amekupaka, utayashinda. Hallelujah. Akaona ya kwamba kama mimi imenishinda, wewe ni nani? Akamwambia wewe ni kijana mdogo. Huyu mtu amekuwa mpigaji tangu utoto. Daudi akamwambia usijali. Usijali. Niko tayari. Anavunja Daudi moyo. Yeye pia hataki kuenda. Daudi akajitokeza akamwambia mimi niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu amekuwa mpiga yadi. Asijalisi pepo amekuwa kwa muda mrefu. 2000 years back the demon of this Satan has been there. But in the name of Jesus Christ, hawata tu insult tena. Hawata defy jina la Bwana wetu tena. Hawata tukana Mungu wetu tena. Hawata dhiaki Mungu wetu tena. Wandoa zetu kwa biashara, kwa kazi, kwa afya, katika jina la Yesu. Tunajua tumepakwa na tumepewa uwezo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe Goliathi tutakuleta chini. Amwambia, sasa akamwambia basi, kama namna hiyo basi umeacha kata kauli. Nimeona umeamua. Umeamua. Mwambie jirani yako mbaku uamue. Hebu mwambie vizuri mbaku uamue. Bila kuamua uwezi kaleta Goliathi chini. Hallelujah. Akaona determination ya Goliathi ya Daudi. Akamwambia basi enda, Mungu wako awe na wewe. Lakini kabla hujaenda, hebu chukua hizi si mavazi zangu za vita. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anaangalia kimwili. Daudi alikuwa anaangalia kiroho. Hallelujah. Kila mtu alikuwa ananena kuhusu Goliathi nje, lakini Daudi ni amekuja kunena kuhusu Mungu. Ili ulete Goliathi mpaka matamshi yako na the priority of your life to be about God. Not about you. Hata hiyo biashara unataka Mungu aonekane kwa hiyo biashara, God glorify so people may know you are a God who blesses people. That peace you need in that house, tell God I need peace in this house. Those people may know you are Jehovah Shalom, God who reign in peace. That hell with you need in your life, afya yako inakusumbua, mwambie Mungu nahitaji uniponye, ili watu wakujue wewe ni Jehovah Rafa, Mungu mponyaje.
huyu taji ambao unataka upeanaje, mwambie Bwana peana katika maisha yangu niliyoitwa maskini, ili watu wakuone ya kwamba wewe ni Jehova Jire. Daudi akataka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jina la Bwana ndiye heshimiwe. Mungu wa Israeli ndiye ajulikana. Mungu anayebariki walioitwa tasa na wakafungua tumbo yao na wakaitwa mama ya mataifa. Nibariki hata mimi nipungue tumbo ili watu wakujue kwamba wewe ni Mungu anayefungua tumbo ya wale walioitwa tasa. Sio kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Biblia inasema Daudi akasema mimi nitaenda. Akajaribu kumpatia mambo yake ya kiasili kwa sababu ya heshima. Haleluya. Mbakuti. Saa zingine utaki, lakini kwa sababu ni mamlaka mbakuti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtoto saa zingine utaki, lakini kwa sababu ni baba ni mamlaka, ni mama ni mamlaka mbaka uti. Mama saa zingine utaki kwa sababu ni Bwana ni mamlaka mbaka uti. Mshirika saa zingine utaki, lakini kwa sababu ni mchungaji ni mamlaka mbaka uti. Haleluya. Haleluya. Wa Kenya saa zingine utaki, lakini kwa sababu ni mamlaka sel president ni Mungu ndiye ameweka mpaka ti. Ti mamlaka. Uli akachukua akajaribu. Kofia, panga, na kila kitu. Akijaribu kusonga, kuinua miguu akasema haiwezi. Akamwambia ninakuheshimu falme wangu, lakini hii sijazoea. Sijazoea. Kwa nini? Angeshinda na zile mabasi. Sola angejitolea utukufu. Kuna watu ambao Mungu anakutenga nayo. Mungu anakuzuia mambo yao. Maana wakikusaidia, wakikutendea, watajitwalia utukufu. Kama mimi singemfanyia hivyo yeye angeweza. Tunaona saa zingine Mungu ana hata hizo. Maana wanadamu namna hiyo. Angeshinda na hizo mavazi za Sola, angesema kwa sababu nimempatia mavazi yangu. Saa zingine uko na papers unazunguka mpaka ushangai, kwa sababu ungepata na hizo papers ungesema ni papers zangu. Ndiyo Mungu anafanya hizo papers zote ambao umekulifai na una drop every office, every company. Lakini the more you drop them, hakuna siku hili utatambua ya kwamba sio kwa ajili ya hizi pepa. Ni Mungu kwa ajili ya utukufu yako. Utaona Mungu atani. Bwana Yesu asifiwe. Unasema uko na connection na unaona kila mahali unaenda, kila mtu, Mungu anafunga njia. Mpaka siku hili utakuja useme ya kwamba sio kwa hizo makaratasi, sio kwa ujuzi wangu. Daudi akasema hapana. Hapana. Siwezi. Na kamwambia basi enda na Mungu wako akusaidie. Haleluya. Kamwambia Daudi. Biblia sema Daudi akaingia katika kijito. Mpendwa, Goliathi amebaki akisimama. Wafilisti wamesimama. Waisraeli wamesimama. Daudi ndiye alienda chini. Ukitaka kuleta Goliathi ambayo inasumbua maisha yako mpaka ujue kuenda chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Goliathi amesimama anapiga kifua. Yesi ni mimi mtu mmoja. Chagueni mtu mmoja. Saul na wafalme na wana wa Israeli pia wamesimama milimani pande moja. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti pia wamesimama. Daudi ndiye ameingia chini, ataenda chini. Ukitaka kuleta hiyo Goliathi katika maisha yako, omba kujue kuenda chini. Haleluya. Ndio barua ya Peter inasema ya kwamba Mungu huinua walionyenyekea. Ukitaka Mungu akuinue, nyenyekea. Ukitaka Mungu akubariki, jifanye bure. Ukitaka Mungu akutumie, jifanye bure. Ukitaka Mungu alete amani, jifanye bure. Usijifanye unajua. Mimi sina experience. Wanasema kila siku mimi sina experience katika kazi ya Mungu, sina ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui huyu Mungu, ninahitaji nimamjue zaidi. Daudi akaenda chini wakati kila mmoja amesimama. Pendwa, wakati ili ulete hiyo Goliathi imetusi maisha yako, utajifundisha kuenda chini. Na alipoenda chini akachagua mawe ngapi? Tano. Mawe mangapi? Matano. Mawe ya kwanza nikawambia last week, mawe of the past. Pendwa, kuna mahali Bwana amekutoa. Akamwambia Saul, wezi kapigana, lakini akamkumbusha, mimi nimekuwa mchungaji, ninachunga kondoo za baba yangu. Simba alipokuja, nikashika mwana kondoo, nikamkimbiza, nikamshika, nikamnyang'anya mwana kondoo. Alipogeuka kunipigana na yeye pamoja na mimi, nikamshika nikamrarua. Mawe ya kwanza. Mawe of the past.
kuna mahali Bwana amekutoa huko na shoda akasema na dumu ilipokuja pia akashika mwana kondoo nikayakimbiza nikayashika nikayamnyang'anya ile mwana kondoo alipogeuka kunirarua nikamshika nikamrarua. Pendwa hiyo Goliathi, nimekuambia kuanzia leo haitatusi maisha yako tena. Unabadilisha nia yako. Hautawaza vile wana wa Israeli. Hautaona vile wana wa Israeli. Hautasikia vile wana wa Israeli. Wewe utaona Mungu wako na utaona ushindi ambao Bwana amempatia. Lakini mawe aliyookota, mawe ya kale, una ushuhuda ambao uko nayo. Mahali kwa nguvu zako haungepenya ushuhuda ambao Mungu alikutendea. Saa zingine Goliathi akitusi watoto wako, ndoa yako, kazi yako, afya yako, mwambie mkumbushe Mungu aliyonitoa wakati nilikuwa maskini, wakati nilikataliwa, wakati nilikuwa mgonjwa. Huyo huyo Mungu ninaamini leo hata wewe Goliathi uwezo wake na kwa jina lake nitakuleta chini. Daudi akamwambia Saul past. Bwana Yesu asifiwe. Huko na historia mahali Bwana amekutoa. Kuna shuhuda Mungu amekutendea. Kwa nini unaruhusu Mungu ambaye alikutoa wakati ulikuwa maskini, ulikuwa unjui kuvaa, ulikuwa unjui kuomba, ulikuwa unjui kuimba, ulikuwa unjui kusipo, ulikuwa ukeolewa, wewe ndio mwanamke haungeolewa, wewe ndio kijana haungeoa, lakini sasa kwa neema karatasi zako haungekupatia hiyo kazi, lakini kwa neema Mungu akakutoa mahali pale. Ni huyo huyo Mungu atapambana hata na hiyo Goliathi leo. Angalia leo Daudi akakumbusha Mungu matendo yake. Ukikumbusha Bwana matendo yake juu ya maisha yako, Bwana anainuka na anakupigania kwa jina la Yesu. Katika hii mwezi na hii mwaka Goliathi hatatukana maisha yako tena. Mkumbuke, mkumbushe, mkumbushe, kumbusha Bwana, kumbusha Bwana mali amekutoa. Haleluya. Angeruhusu corona ikumalize. Haleluya. Typhoid haitakuua. Ukimwi haitakuua. Ukimwi ingekuua. Haleluya. Sio kwa nguvu zako, bali Bwana alikuokoa. Huyo huyo Mungu yuko na wewe hata leo kuleta huyu Goliathi chini. Sini Goliathi ubaskiri, sijui Goliathi gani, utaileta chini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Stone of the past. Haleluya. Huko na mahali Bwana amekutoa. Kwa nini unaruhusu Goliathi anatokana maisha yako? Ukisikia sauti ya Goliathi unakimbia, unaenda, unajirudi nyuma. Niko na mahali Bwana alikutoa. Kuna ushuhuda ambao Bwana alikutendea. Daudi akatumia hiyo kama ushuhuda kujipatia ujasiri na kumwambia Saul, Mungu aliniokoa na kucha ya dubu ataniokoa na hata huyu Mfilisti yatairiwa. Sijui ni Goliathi gani. Leo katika jina la Yesu Kristo Mungu atakuokoa naye. Na jina la Yesu Kristo. Badilisha mawazo. Badilisha mtazamo. Sifikiri kama wao. Sione kama wao. Siwaze kama wao. Ona kwa macho ya roho. Bwana atakushindania. Katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa mguu yako. Simama kwa mguu yako. Tutaendelea. Haleluya. Mawe ya pili. Stone of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Mawe ya pili. Mawe ya maombi. Aliposhakumbusha mahali Bwana alimtoa. Everybody has a testimony. Kuna mahali Bwana amekutoa. Kuna mahali Bwana amekutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Bwana amekutoa. Haleluya. Kwa nini unaruhusu Goliathi anakutukana leo mpaka unasononeka, unagopa? Utaki hata kuzungumza na watu, unajificha. Mungu aliyoniokoa wakati ile. Haleluya. Hata niruhusu saini aibike. Hata ruhusu saini aibike. Hata ruhusu saini aibike. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa mawe ya pili, mawe ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi na waganga wanaomba. Kabla hawajaua mwanadamu, wanafunga na kuomba. Wangapi wanajua? Ujui? Ah. Ujui wachawi na waganga kabla hawajaua mwanadamu wanafunga na kuomba. Acha nikupatie hii, kae naye for record. Acha nikupatie hii, kae naye for record. Bwana Yesu asifiwe. Siseme pastor na nini. Bwana Yesu asifiwe.
For record purposes. Wachawi hata na waganga wabudu mapepo kabla wajavua mwanadamu wanafunga na kuomba. Tena mkristo. Tena wanayojua Mungu. Kama hujui kuomba, kuwa mawe ya maombi. Unaona tunawaambia ya kuomba kujeni kwa maombi wewe utaki kuja. Kuja tuombe wewe utaki kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Naenda kwa Wafalme wa Kwanza. Naenda kwa Wafalme wa Kwanza. Hallelujah. Naenda kwa Wafalme wa Kwanza. When he takes this Naboth vineland, verse number 21, chapter number 21. Hallelujah. Hallelujah. Chapter number 21. Mefika hapo. First Samuel, first king. Bwana Yesu asifiwe. Jezebel. Verse number 12. Read for yourself. Can somebody read aloud? Verse number 12. Soma 12. Anataka kuua mtu ambaye anaitwa Naboth, ambaye amekataza mfalme. Can somebody read? First Kings chapter number 21, verse number 12. Amen. They proclaimed a fast and seated Naboth in a prominent place among the people. Ebu anza juu kidogo vile Jezebel alipomwambia. Hiyo 11. Verse 11. So the elders and nobles who lived in Naboth's city did as Jezebel directed in the letters she had written to them. Ebu enda juu kidogo, enda juu kidogo, enda juu kidogo, enda juu kidogo. Hallelujah. Yes, Lord. Somebody pia open Acts of Apostles chapter number 23. Verse 7. Jezebel, his wife, said, is this how you act as a king over Israel? Get up and eat. Cheers up. I'll get you the vineyard of Naboth the Jezebel, Jezreelite. Yes, continue. Soma tu mpaka chini. So she wrote letters in Ahab's name, placed his seal on them, and sent them to the elders and nobles who lived in Naboth's city with him. In those letters she wrote, proclaim a day of feast. And seated Naboth in prominent place among the people, but sit two courts opposite them, and have them testify that he has cast both God and the king. Then take him out and stone him to death. Bwana Yesu asifiwe. Jezebel was a wicked. Jezebel was the wife of King Ahab. Ahab wanted the Naboth land. But Naboth akakata. Akamwambia mshirika wa hii kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiingie katika vita yoyote ya shamba ukitaka kuishi na mandugu zako na mtu yoyote. Shamba Bwana alilani. Kama ndugu yako anataka mupigane ama nani, usiingie katika hiyo. Bwana asifiwe.
utasoma vile Naboth Elia alilani Naboth alilani Ahab na nyumba yake na kwa sababu walichukua shamba shamba usingangane na mtu yeyote nitaka kuishi maisha marefu Bwana Yesu asifiwe siingie katika hiyo vita kuja kwa maombi na wakasema leteni Naboth na fungeni na kuomba Bwana Yesu asifiwe silaha ya pili ni silaha ya maombi Bwana Yesu asifiwe muweke Naboth Naboth ndiye anataka kuolewa ukisoma ukishuka chini utapata na muweke mahali pale lakini mfunge na kuomba kwa nini haleluya jua hata mapepo wachawi na waganga wakitaka kuua watu ambao wanafunga na kuomba Bwana Yesu asifiwe lazima mbaku uwe mtu mwenye haki na kuwe mtu wa maombi Bwana Yesu asifiwe haleluya they succeed because Naboth hakujua lakini wewe unajua hawatafaulu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo hawatafaulu katika jina la Yesu Kristo haleluya Acts of Apostles chapter number 10 chapter number 23 a plot to kill Saul hebu angalia verse number 12 again and when it was the day some of the Jews banded together and bound themselves under an oath saying that they will neither eat nor drink till they kill Paul. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi wakakuja pamoja na wakakula kiapo na wakasema tutakula wala kunywa maji mpaka tufanye nini? Paul. Hallelujah. Inua mikono yako. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo. Kila kiapo. Kila maombi. Iliyofanywa. Kuniangamiza. Kiroho. Kuangamiza. Uzao yangu. Kiroho. Katika jina la Yesu. Kuangamiza kazi yangu kiroho katika jina la Yesu ninayasambaratisha katika jina la Yesu kila conspiracy ambayo ilifanywa kinyume na maisha yangu katika ulimwengu ya roho katika jina la Yesu asubuhi ya leo tika mwezi hii na mwaka huu ninayakandamiza katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo ipakfire now katika jina la Yesu nilo shirika Bwana kinyume na kazi na biashara yangu katika jina la Yesu kinyume na afya yangu kinyume na huduma hii kinyume na wamama wazee vijana na watoto kinyume na tima yao katika jina la Yesu tunayasambaratisha katika jina la Yesu haleluya haitafaulu Daudi Goliathi akaanza kulani Daudi kwa Mungu wao. Haleluya. Inua mikono yako sema kila laana iliyotupwa kwa maisha yangu kutoka kwa madhabahu ya shetani na washirika wake. Kwa jina la Yesu. Hiyo laana ninailani. Hiyo laana ninailani. Hiyo laana ninailani. Hiyo laana ninailani. Katika jina la Yesu asubuhi ya leo kila laana iliyotupwa Bwana uozao yangu kutoka kwa dhabao ya shetani na washirika wake katika jina la Yesu asubuhi ya leo ninayalaani katika jina la Yesu kila laana iliyotupwa Bwana
kwa kazi yangu kutoka kwa dhabao ya shetani na washirika wake katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninayalani sasa, ninayalani sasa, ninayalani sasa, ninayalani sasa. Chukua wakati, lani kila lana, lani kila lana, lani kila lana, lani kila lana, lani kila lana kwa maisha yako, lani lani lani. Curse every curse in the name of Jesus Christ. Take this time now. Curse every curse upon your household, upon your business, upon your children, upon your head. Whatever curse which was pronounced from satanic altar against this church of God, in the precious name of Jesus Christ, we cast them now upon the men and the women, upon the children of God, upon the people of God, upon our lives of God, our financial life, our destiny now. We'll cast them now. We cast them now. We cast them now. We cast them now. We cast them now against the future of our children, of our beloved one, in the precious name of Jesus God. We cast every curse now. We cast every curse now. As per the word of God, whoever casts us, O Lord, you shall cast it, O Lord. We cast every curse in the name of Jesus Christ. Tika jina la Yesu Kristo. Subuhi ya leo, inua mikono yako. Sema Baba katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, wewe Goliath. Wewe Goliath. Wewe Goliath. Wewe Goliath. Wewe Goliath. Wewe Goliath. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo, ninakuleta chini. Ninakuleta chini. Ninakuleta chini. Ninakuleta chini. Ninakuleta chini. Ninakuleta chini. Hautatusi maisha yangu tena. Hautatusi jamii yangu tena. Hautatusi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu aliyeniotoa kwa makono, kwa mikono ya simba, na ameniokoa na kucha ya dubu, ataniokoa na wewe. Kwa jina la Yesu, atokoa jamii yangu, tokoa huduma yangu, tokoa kazi yangu, tokoa afya yangu, tokoa biashara yangu, atokoa leo. Kwa jina la Yesu, siku ya leo inakuleta chini, inakuleta chini, inakuleta chini, inakuleta chini. Maana vita sio vyangu, vita ni vyako Bwana, ili watu wajue kuna Mungu anayeokoa. Katika jina la Yesu, biashara yangu, wewe Goliath ya madeni, angamiza hiyo Goliath ya madeni, angamiza hiyo Goliath ya madeni kwa maisha yako, angamiza hiyo Goliath ya pokara, angamiza hiyo Goliath ya magonjwa, Goliath ya kutoelewana, katika jina la Yesu. Mulete chini sasa, mulete chini katika jina la Yesu, juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako. Goliath ya tasa, Goliath ya kutoinuliwa, Goliath ya tokuwa na amani, katika jina la Yesu. Haina uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Leo Jehova, tunakushukuru. Inua mikono yako, anza kushukuru Bwana kwa ajili ya ushindi ambao amekupatia. Shukuru Bwana kwa ajili ya ushindi. Shukuru Bwana kwa ajili ya ushindi. Goliath yote, anza kutukuru Bwana, anza kushukuru Bwana. Leo katika jina la Yesu Kristo. Shukuru kwa, shukuru Bwana. Maana Bwana amekushindania. Bwana amekuweka huru. Bwana amekuokoa. Bwana amekukomboa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. May God bless you. Mungu apewe umebarikiwa. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. God bless you. Mungu akutende makuu na maajabu. Hallelujah. Kama umebarikiwa unasema, mchungaji, tuko katika mwisho ya mwezi. Goliath ya maskini sitaki tawale tena katika maisha yangu, katika kazi yangu. Hallelujah. Wewe ambao unatusikia katika kupitia YouTube, Facebook. Hallelujah. Nataka kujue kuanzia leo umeleta Goliath. Renew your mind. Hallelujah. Remember the past where God has brought you. The stone of the past, renew your mind. Don't talk about your challenges, talk about your God. How big he is. Hallelujah. This is your deliverer. May God bless you. If you have not received Jesus Christ as your Lord and personal Savior, I just want to invite you to recite this prayer after me. Hallelujah. Say, Lord Jesus, today I welcome you
in my heart. Be my Lord and my Savior. Lord, the way your word says, if I believe in my heart and confess with my mouth that, Lord Jesus, you died and the third day you rose from the dead, I'll be saved. I confess that you died and you rose. In Jesus Christ's name, I welcome you. Be my Lord and my God. In Jesus Christ's name, amen. You are born again. Look for a church which preach the word of God and compromise if you are outside Mombasa. But when you are in Mombasa, we welcome you to Power the Word Church Kongowea. We are behind Joe Stadium in Kongowea, and God shall bless you. We like to hear from you from wherever you are. Communicate to us. Hallelujah. There are our telephone number on your screen. Hallelujah. You can just talk to us, chat to us. We like to hear from you if you are being blessed. May God bless you. Hallelujah. Thank you. Thank you. God bless you. If you are here, you carry your tithe. You say, I want to bring all life through poverty in my life.